Mambo vipi Tanzania? Jina langu naitwa Kinasoro. Niko hapa kwa ajili ya kukufahamisha mengi zaidi kazi zangu na nini ambacho ninachokifanya kila itwayo leo. Kwanza kabisa jina langu naitwa Kinasoro East Africa Tanzania Limited. Tunajishughulisha na kilimo, mifugo, masoko, miradi, ushauri, mafunzo kwa kujengea uwezo wa kulima, uandishi wa maandiko ya miradi, uibuaji wa mawazo ya kibiashara, matibabu ya mifugo, uuzaji wa pembejeo za kilimo na mifugo. Huduma zetu tulianza kuzitoa tangu mwaka 2014 na tulianza kama Ndurumo Company Limited, kampuni ambayo haikuwa kampuni yetu bali tuliazima tu kutoka kwa rafiki yetu karibu, lakini baadaye tulianza kufanya mchakato kusajili kampuni yetu na mwaka 2016 mnamo Februari 18 tulifanikiwa rasmi kupata cheti cha usajili wa kampuni yetu ya Kinasoro East Africa Tanzania Limited kutoka mamlaka ya usajili wa biashara BRELA. Huduma tulizoanza nazo ilikuwa ni ushauri wa wakulima na wafugaji. Baadaye tulianza kuuza vifaranga wa kuku wa mayai, nyama na chotara. Baadaye tuliongeza huduma ya kuwatafutia masoko wakulima kutokana na uhitaji wa wakulima kuweza kulima na kuwa na zao la biashara la uhakika, tukiwa tunakusudia kuona kilimo cha mkataba. Tuliongeza huduma ya kuwatafutia masoko wakulima, lakini pia tulianzisha huduma ya kuendesha mafunzo ya kuwajengea uwezo wakulima. Lakini pia tuliamua kuanzisha huduma ya kuendesha mafunzo ya kuwajengea uwezo wakulima, mafunzo ambayo yatawapa uelewa wakulima juu ya namna gani ya kuweza kujihusisha katika kilimo cha kisasa. Lakini pia tuliweza kuwajengea uwezo wakulima uandishi wa maandiko ya miradi na mpango wa biashara na uuzaji wa pembejeo za kilimo na mifugo. Kikubwa zaidi hapa kama Kinasoro East Africa Tanzania Limited, tunahamasisha kilimo biashara, kilimo kitakacho mnufaisha mkulima, kilimo kitakacho muinua na kumtoa mkulima huyu ambaye aliyekuwa amepewa majina mengi, asiyejiweza, mtu asiyekuwa na sauti, mtu asiyekuwa na kauli. Lakini kupitia Kinasoro East Africa, kikubwa tunahamasisha kilimo biashara. Lakini pia katika makala hii fupi utaweza kuwasikiliza wataalamu mbalimbali wakiweza kuzungumza kuhusiana na kilimo, akiwemo mkurugenzi wa kampuni hii ya Kinasoro East Africa Tanzania Limited, Mr. Amani Ngoma, lakini pia utashuhudia wakulima mbalimbali wakiweza kuzungumza. Karibu. Tunachokifanya kikubwa ni uinuaji wa uchumi wa wananchi. Sawa? Yaani mwananchi apate uchumi kutokana na shughuli za kijamii, shughuli za kiuchumi ambazo ziko kwenye maeneo husika. Kwa Dodoma na hasa hii Mloa. Mloa ni kata? Ni kata. Yes, kwa hii kata yenu ya Mloa mna bahati, mna lile bwawa. Sawa? Lile bwawa mnaweza mkalitumia kwa ajili ya kuinua shughuli zenu za kiuchumi. Sawa? Lakini tukaambiwa kuna changamoto. Changamoto kubwa tumeona wote kule, maji yanaondoka yote. Yanaingia lakini pia yanafanyaje? Yanaondoka. Yanayobakia ni machache. Lakini ikifikia mwezi wa 5, mwezi wa 6 hatuna tena maji. Sawa? Lakini kwa uwepo wa ile bwawa, yani uchumi wa ile eneo lote au kata nzima, kwa uwepo wa ile bwawa tunaweza kila mtu akapata nini? Akapata pesa. Lakini namna gani ataweza kupata pesa? Lile bwawa kama litatengenezwa vizuri, tunaweza tukapanda samaki, si ndio? Ndio. Kuna watu wanaweza kuendesha mitumbu hapa? Wengi sana. Safi sana. Kwa maana gani? Kwamba kama lile bwawa lingekuwa vizuri, ingekuwa tunaona mitumbu inafanyaje? Inatembea, samaki wangekuwa nazaliana. Lakini kwa sababu bwawa ni la muda mfupi, haliwezi kuruhusu kuzaliana kwa samaki, si ndio? Sisi hatusaidii kuchimba mabwawa. Hatuna nguvu ya kuchimba mabwawa. Lakini nguvu yetu tulionayo sisi ni ya kuandikia miradi. Sawa? Ile bwawa tukiandika mradi, nimeambiwa na mheshimiwa mwenyekiti na diwani, hiki kijiji kina watu takriban 10,000. Kuna 9,000 na kidogo. Watu 9,000 na kidogo ni watu wengi sana. Tukiandika andiko la kuombea pesa kwamba hili bwawa litawanufaisha watu wangapi, kuna kijiji chenu cha Mloa watu 9,000 na. Tukaenda kijiji kingine kinachotengeneza hii kata, manake ni watu wengi wanufaika, ni wengi, ni rahisi kupata nini? Kupata pesa. Na ndio maana mheshimiwa makamu wa rais aliahidi kwamba ili bwawa lifanyeje, liendelezwe, kwa kuona jamii iko kubwa, si ndio? Sisi kwa upande wetu tusaidia kuandika hilo andiko.
ili mpate pesa. Kama watawai wenzetu basi itakuwa vizuri. Tukiwai sisi basi itakuwa nzuri. Lakini lengo letu kubwa lile bwawa litumike kwenye shughuli za kiuchumi. Shughuli nyingine ya kiuchumi ambayo tunaweza kutumia lile bwawa ni kilimo. Sawa? Kilimo. Niona nimepita huko njiani wananchi wanalima. Naona na 95% mheshimiwa diwani anasema ya wakazi wa kijiji hiki ni wakulima. Sasa kilimo tunachotaka sisi si kile kilimo cha kutegemea mvua kama hivi. Sasa hivi mvua zinanyesha. Sawa eh? Kilimo ambacho wanafanya wenzetu kinawatoa ni kilimo cha umwagiliaji. Ile bwawa likitengenezwa vizuri, tukatengeneza ile mifumo ya umwagiliaji, ile wanaita skimu za umwagiliaji. Maana yake ni kwamba mtu anaweza kulima kilomita 10 kutoka kwenye bwawa au 20 kutoka kwenye bwawa au hata 30. Si mnapelekewa ile mifereji? Baada yake mnafanyaje? Tunafungulia mifereji inaenda kumwaga kwenye mashamba ya watu. Labda watu walio kwenye kwenye zone A. Watu wote walio kwenye hilo eneo watapewa maji. Inshallah mashamba yao tunafunga. Siku inayofuata tunawapeleka sehemu nyingine. Mwisho wa siku mnakuwa na uwezo wa kufanya kilimo mwaka mzima. Watashangaa tu Dodoma mjini mnawapelekea mahindi muda ambao sio wa mahindi mabichi. Au mnawapelekea maharage muda ambao sio wa maharage. Au mnawapelekea nini? Mboga mboga hizi. Dodoma sasa hivi ni jiji. Mheshimiwa Rais ametangaza Dodoma jiji, lakini pia ameihamishia serikali Dodoma. Matokeo yake sasa hivi kuna idadi kubwa sana ya watu. Lakini vile vile kuna vyuo vikuu pale. Wote wale wanahitaji nini? Wanahitaji kula. Hii kwetu sisi ni nini? Fursa. Kupitia kampuni yetu ya Kinasoro tukasema tufanye vitu tofauti kidogo kwa lengo la kuwasapoti wakulima. Sisi tumetokana na wakulima. Wazazi wetu ni wakulima, tumesomeshwa na kodi za wazazi wetu ambao ni wakulima, si wafanyakazi. Lakini mpaka tumesoma tumefika vyuo vikuu bado wazazi wetu wanaendelea kulima kwa utaratibu ule ule waliokuwa nalima zamani. Kilimo cha kutegemea mvua. Tukasema hapana, hichi kilimo lazima tukibadilishe. Lakini vile vile wanalima hawana uhakika na nini? Na masoko. Tukasema mkulima yeye abakie kwenye kazi ya kufanyaje? Kulima. Lakini sisi tubakie kwenye kazi ya kuwasaidia wakulima kwenye elimu, kwa sababu kilimo ni elimu. Sawa? Kwenye kuandikia miradi ili muweze kupata mikopo benki. Mikopo benki ipo, lakini hawezi kupa mkopo benki, benki ya kilimo au benki zingine zote, kwa sababu saizi benki zote zina madirisha kwa ajili ya kutoa mikopo ya nini? Ya kilimo. Hawezi kupa kilimo pesa kama wanatumia kilimo cha mvua. Unaona mvua zile za Dodoma zinanyesha, zinatuhamasisha watu kwenda kulima. Unalima mwisho wa siku mwezi mzima jua, mahindi yote yanafanyaje? Yanakauka. Lakini kama ukiwaambia unatumia kilimo cha umwagiliaji, ni rahisi wao kukupatia mkopo. Kitu kingine ili waweze kupa mkopo benki, wanaangalia je, hilo zao umewahi kulilima? Sawa eh? Maana hatuwezi kupa ulime zao ambalo hujawahi kulima. Maana hujapata changamoto. Lakini ukiwahi kulima, wataweza kukupa mkopo. Lakini ili upate huo mkopo, lazima watokee wataalamu kama sisi tuweze kukufanyaje? Kuandikia andiko. Kitu kingine benki watakachotaka kukuambia, watakuuliza, "Je, una soko?" Sawa, tunakupa mkopo wetu. Unatumia kilimo cha umwagiliaji, mazao yanakwenda, soko unalo? Sasa soko ni sisi. Tuna kitu kinachoitwa kilimo cha mkataba. Hii tunaita contract farming. Kwa maana kwamba tunakupa mkataba utuzalishie mazao, mwisho wa siku utakuja kutuuzia sisi kwa bei ambayo tutafanyaje? Tutakwambia. Na kwa haraka haraka, kwa mazao ambayo tayari tuna masoko yake, tuna zao la pilipili kichaa. Unazifahamu pilipili kichaa? Vile pilipili vidogo vidogo vyembamba. Yes, afu vikali sana. Kilo moja ya pilipili ile iliyokaushwa ni shilingi 4500. Hata kesho kutwa hapo tarehe moja na tarehe mbili tutakuwa na semina moja kubwa sana tutafanya pale Dodoma mjini kwenye jengo la LAPF pale ghorofa ya 5. Tumewaita wakulima nchi nzima, wawekezaji, wale watu wenye uwezo wa kulima, tumewaita tuwafundishe, tuwape mikataba, mtu akalime aliko, kama yuko Ruvuma, kama yuko Iringa, kama yuko Morogoro, yuko Dar es Salaam na kadhalika. Sasa cha ajabu, 90% waliojiandikisha kuja kwenye semina wametoka Dar es Salaam. 90%. Japo watu wa Dodoma pia wapo, lakini wenzetu wa Dar es Salaam wamehamasika sana. Dar es Salaam si watu ndio hivyo, wale wanaangalia fursa, wanambia hutakiwi kuingia kichwa kichwa. Japo Dodoma tumepata pia, sio haba, tumepata wengi, lakini pia tumepata watu kutoka Mwanza, kutoka Tanga, kutoka Morogoro. Kwa hiyo mpaka sasa
maeneo mengi wamejiandikisha. Kwa kazi kubwa tunayofanya, kabla hatuja kuambia ulime, tunakupa elimu kwanza. Lakini kwa watu wa Mloa, si hatuhitaji hata mje kwenye seminar, kwa sababu seminar yenyewe ile $100,000, bei kubwa sana. Umeona? Lakini watu wa Mloa sisi tunaweza tukaja hapa hapa tukawapeni elimu ya vile vitu ambavyo mtafanyaje mnataka kulima ili mlime mkiwa na mwongozo sahihi. Zao jingine ambalo tunalo, viazi lishe, mshawahi kuvisikia? Vile viazi vitamu, lakini ndani ukivikata vinakuwa kama karoti. Sawa? Kama karoti, ile inaitwa viazi lishe. Na viazi lishe kwa ujumla wake unaweza kutengeneza unga. Ule unga wake unaweza kutengeneza bidhaa zote ambazo unga wa ngano unaweza kutengeneza. Ukila mkate uliotengenezwa kwa unga wa viazi lishe, utapata kuamini. Mtamu na ladha kuliko mkate wa kawaida. Zamani bwana letu tulikuwa tunavua samaki, na kuna watu walikuwa wananufaika na samaki. Kwa mfano kama sisi kipindi tupo wadogo tulikuwa tunanufaika na samaki. Wazee wengine walikuwa wanavua samaki na wanapata pesa. Kwa hiyo ina maana changamoto baada ya kufa bwana letu, ndio maana tumekosa hivyo vitu. Kama tutatusaidia bwana letu likafuka, tutafaidika na vitu vingi sana. Kwa mfano kama uvuvi. Baada ya kufika nyinyi, yani tumejisikia faraja kubwa sana, kwa sababu kilimo kama kilimo cha kutegemea mvua kinasumbua sana. Na wewe kategemea mvua lakini ikawa tofauti. Katupa hela yako nyingi sana, lakini sasa hivi mlipofika nyinyi tunawashukuru sana. Labda pengine kama itafikia lengo lile ambalo la kutufukulia lile bwawa ili kilimo cha umwagiliaji kiweze kutumika kama ipasavyo. Kampuni ya Kinasoro imekuja kama mkombozi katika kijiji chetu. Kampuni hii imekuja kuleta uwezekano wa kulirejesha bwawa letu kupitia kutusaidia kufanya kuandika maandiko ya mradi, kuyafikisha katika mahali husika, katika wizara na katika wizara ya kilimo, ili waweze kuja kutusaidia kulirejesha hili bwawa katika ubora wake. Nini fursa ambazo zitapatikana? Nini fursa ambazo zitarudi kutokana na kuchimbwa kwa bwawa hili? Tunategemea ongezeko la watu katika kijiji chetu cha Mloa Bwawani na vijiji vyote vya kata hii litanufaika kwa kuzalisha mazao ya chakula na biashara kupitia kilimo cha umwagiliaji ambacho ndicho kilimo cha kisasa tunachokitegemea kwa sasa. Mtazamaji, umejionea mwenyewe wakulima pamoja na wafugaji wakizungumza kabla na baada ya kupatiwa elimu na mafunzo mbalimbali kutoka kampuni ya Kinasoro East Africa Tanzania Limited. Sasa swali linabaki kwako. Je, unahitaji kulima kilimo cha kisasa na kuwa tajiri, au unahitaji kufuga kisasa, iwe kuku wa mayai, kuku wa nyama au samaki, au unahitaji maandiko ya kibiashara? Kama jibu lako ni ndio, basi unaweza kututafuta ili tuweze kukusaidia kuifikia ndoto yako. Ewe mwananchi, ewe Mtanzania, ewe mkulima, ewe mfugaji, lima kisasa, fuga kisasa, vuna kisasa, hifadhi kisasa. Asante, hadi wakati mwingine na kwaheri.